kwa Kimasai kuwa na mfugo mingi, jina yake inaenda juu na kutambulika kwa community. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na mfugo. Kulingana na culture, sisi ni wafugaji. Tunafuga kondoo, ng'ombe, mbuzi. Kuna mapato tunapata kwa hawa wanyama kama nyama, damu na maziwa. Malisho kitambo ilikuwa tofauti. Tulikuwa tunapeleka ng'ombe hata kilomita 20, 30 ama 40 na unatembea kila mahali unataka. Sasa saizi imebadilika, conservancy zimeanziwa. Pia siko restricted, ng'ombe hawezi ingia. Mimi hapa nafanya biashara, nafanya beadwork. Lakini nafanya generally kama shop, nauza vitu kama snacks, sodas. Lakini kwa hiyo mchanganyiko, nafuga mbuzi, ng'ombe, kondoo. Niko na chache kiasi yenye inanisaidia. Unaweza lisha kwa shamba yako hata ingawaje shamba ni kidogo. Sasa inabidi tena mpaka upeleke kule park kwa sababu ndio kuna uwanja kubwa ili waende wachanganyane huko na wanyama wakule nyasi sababu huko kuna nyasi ya kutosha. Changamoto zenye tunapata sana sana tukichanganya wanyama wa porini na mifugo wanaenda sometimes wanapata magonjwa. Inabidi tena lazima ukuje uwatibu lakini lazima tu wachanganyike kwa sababu kule ndio kuna nyasi ya kutosha. The Masai Mara situation in Kenya is a classic example of what happens when landscape policies are developed without a One Health approach. This is because One Health supports integrated management of landscapes that enhance sustainable coexistence of agriculture and wildlife. Many experts, such as ecologists, vets, public health professionals, and others, need to be involved in government and private sector decision-making and planning processes. Kesis kama mbili, simba imeua mbuzi. Sana sana sasile kuna mvua, tuko na shida ya fizi, zinaingia kwa boma, ndio wanaanza kuwaua nini. Ina happen tu kama mara mbili. Kuzuia wanyama, aziue wanyama zetu, karibu kila familia iko na mbwa wao. Sasa wakinuza wanaanza kubaka. Sasa ndio sisi tunatoka kwa manyumba, ndio tusunguke tuone ama tuanze kufukuza wanyama. Juzi ama last year, kulikuwa na hii shida. Hizi wanyama wa pori, kulingana vile hiyo mbwa zimeumwa, inaanza kupata kichaa. Sasa kwa boma hata inaweza tembea, ilileta shida sana hata mpaka inauma watoto. Kuna hata watu wazima iliuma, ilikuwa na shida sana. Rabies ni threat kwa community ya Masai Mara. So tu, nikipata nikiwa ground, hiyo case na report, immediately kwa ofisi, hiyo area inatokezea tunavaccinate hizo mbwa zenye ziko huko. Na umbwa akiwa na rabies akiuma binadamu inashikwa na hiyo ugonjwa na ni risk sana mpaka sasa uende utibiwe ukiwa mtu na watu wa health. Tena akiwa akiuma tena ng'ombe inashikwa na hiyo ugonjwa. Wild beast migration inakujanga wakikuja kuna ugonjwa ingine inaitwa malignant Kata Veva which is MCF. Wakizaa ng'ombe zikikula hizo nini, inashukua na hiyo ugonjwa yenye inaitwa malignant Kata Veva. Na hiyo, tunasemanga ina dawa, no cure. The choices we make about ecosystems have important consequences, sometimes unintended ones on human and animal health. A One Health approach helps reduce further destruction and fragmentation of wildlife habitats, incorporating biodiversity values, while at the same time considering the health and nutrition needs of people.